Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kuna taarifa mbaya inaweza kutokea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada ambaye inasemekana kwamba alikuwa ni TikToker maarufu. Kwa bahati mbaya mwanadada huyo ameweza kufariki. Sasa mwanadada huyu anaenda kwa jina la Sharo. Kwa mujibu wa TikTok maarufu nchini, Sharo amefunguka na kusema kwa mwanamke wake amefariki, lakini hakupewa taarifa maana alikuwa anajiuguzia nyumbani kwao, amekuja kuambiwa na watu wa pembeni. Kwa hiyo mwanadada huyu anayeonekana hapo alikuwa ni TikToker maarufu, lakini kwa bahati mbaya ametutoka na hajijulikana ni kitu gani kilichofanya mpaka afariki, lakini za chini ya carpet ni kwamba alikuwa anaumwa. Sasa hizi taarifa kwa wale wanaopenda content zake mwanadada huyu kupitia TikTok ni kweli. Unajua kuna wale ambao waga wanatoaga taarifa kuhusiana na watu kufariki na yani wanakuwa wanaongopa, lakini kimsingi ni kwamba mwanadada huyu amefariki. Sasa maoni ya wadau ambao walikuwa wanafuatilia kisa hiki, mmoja anasema kwamba chanzo ni Sharo na sura ya Mbea. Mmoja anasema kwamba si huwa wakitimiza miaka 18 hawaumwi tena jamani, au sio? Nasikia inaendelea sema inapungua makali tu. Wengine wanasema ukizaa yani kila mtu na maneno yake. Kulikuwa na mtoto mtani alikuwa unaumwa huu ugonjwa akapata mimba mapema sana, maana alikuwa mwingi wa habari. Watu wakasema atakufa maana huu ugonjwa kabla ya kufikisha miaka utakii kuzaa, lakini Mungu mimi alizaa analiishi sijui miaka mingapi, kaja kufa juzi tu hapa. Inasemekana pengine sababu ni sickle cell. Mwingine akasema kwamba akaeka emoji za kulia. Mwingine mbona walitangaza harusi yao jamani? Mwingine sickle cell ni hatari. Mwingine anasema kwamba alifikiri udogo na kaburi kiukweli inaishiwa nguvu. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa bahati mbaya ametotoka na sababu ya ugonjwa ambao ulimuondoa ni sickle cell, na inasemekana kwamba alikuwa amebeba ujauzito na kitu kilichopelekea kufariki. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa wale ambao wanafuatilia content zake, ndo habari ndo hiyo. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.